Yeah, mimi ni mwanamuziki, ila mwanamuziki bandia lakini music producer. Wewe ni music producer? Yes. Unaweza kuproduce ngoma? Naweza produce ngoma, unipe hizo Fruity Loops, Sona, Adobe. Wow. Na chapia hizo mavitu. Sadakta kabisa mtazamaji wa Odi TV na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho Live. Ambapo hii leo uwanja ni Moi Kasarani. Tuko na kocha mkuu wa timu ya taifa Starlets, Alex Alumilah. Coach, karibu sana katika kipindi. Shukran bwana Arocho. Congratulations kwanza kwa kutajwa kama coach wa timu ya taifa. Nashukuru. Imekuaje? Umekuwa kocha Vihiga, umechukua kombe la ligi ya Kenya mara tatu. Yes. Wajisikiaje kutajwa kama coach? Ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa sababu mara nyingi binadamu anaweza akajaribu kuzuia baraka zako lakini Mungu ndiye mwenye password. Ndio. So, kwa Mungu ndiye mwenye password ya kila system. Yeah. Kwa hivyo ni baraka za Mungu na nahisi watu waliona kazi ambayo nilikuwa nimefanya na kwa uwezo wake Mungu wakanichagua. Kwa hivyo kazi ni kazi. Huyu coach Alex Alumilah nani? Huyu Alex Alumilah ni mzaliwa wa pale Vihiga County, maeneo ya Chavakali, mahali ambapo panaitwa Vialo. Vialo. Yes. Ulikuwa kocha wa timu ya Vihiga Queens. Yeah. Umekuwa bingwa wa ligi ya Kenya mara tatu kwa mpigo. Yeah. Siri yako ni nini coach? Siri yangu ni kuwa fair kwa sababu yule mchezaji ambaye ana deserve kupewa nafasi anapewa nafasi na yule ambaye yuko chini pia hapewi nafasi lakini anaelezwa na kuboreshwa. Nimekuchunguza. Yes. Una damu ya mwanamuziki. Yani Twiga, kumeona na mbali hivyo. Wewe ni mwanamuziki. Yeah, mimi ni mwanamuziki, ila mwanamuziki bandia lakini music producer. Wewe ni music producer? Yes. Unaweza kuproduce ngoma? Naweza produce ngoma, unipe hizo Fruity Loops, Sona, Adobe. Wow. Na kuchapia hizo mavitu. Na umeproduce na labda nani ambaye? Kuna mwanadada mmoja ingawa amehamia Marekani, anaitwa Christine Sabatia. Yeah, nilikuwa nafanya kazi pale Kakamega Crystal Sounds Records. Ndio. Tukiwa na jamaa fulani anaitwa Ben Mkabwa. Huyu mmoja Ben Mkabwa. Ben Mkabwa mmoja. Umefanya kazi na Ben Mkabwa. Ben Mkabwa. Basi wewe kweli ni music producer. ilikuwaje ukaenda Tanzania kuwa kocha wa timu ya wanadada kule? Nilipokuwa hapa Kenya tukicheza kombe la Sekafa, nilikuwa nimeprepare team tukacheza Sekafa. Lakini tulipofika pale Sekafa yale yalitendeka. Na wakati niliandika barua yangu ya kuacha kazi, nikaanza kuindwa na vilabu. Kilabu cha kwanza kilikuwa Simba ya Tanzania. Simba walikuhitaji? Yes. Ndio. Na tukaongea ila singeingia mkataba na wao kwa sababu nilikuwa nimetoka tu Vihiga Queens na nilikuwa bado na matatizo yangu nilikuwa najaribu kusolve. Kwa hivyo singeenda Simba wakiwa hapa Sekafa ingeonekana kama dharau kwa wachezaji ambao nimelea pale katika Vihiga Queens. Kwa hivyo sikuingia mkataba na wao. Nikaamua nitulie tu. Baada ya karibu wiki moja, kuna jamaa mmoja kule anaitwa Potin Pelo akanipigia simu akanieleza ya kwamba angetaka nifundishe timu yake na nikamweleza bado sija make up mind. Akatoka kule akaja hadi Nairobi. Wow. Tukaongea. Alikutafuta mpaka Nairobi. Alinitafuta mpaka Nairobi. Ndio. Na maisha ikoaje kule Tanzania? Tofauti ya kandanda ya wanadada Tanzania. Maana Tanzania kidogo kwa tofauti. Yeah. They are, ni ma champions. Yeah. Kwanza kule Kosafa, Kosafa yes. Wameshinda mataji. Yes. Na ukiniuliza Tanzania watakuwa powerhouse very soon yes. Ya kandanda hapa yes. East Africa. Yes. Siri ni nini Tanzania? Tanzania wamewekeza katika mpira wa kinadada. Fixture inapoingia hivi hela zinaingia kwa account za sponsorship. Kila msimu vilabu vinapopata ratiba that is the fixture. Hela zinaingia, preparation zinaanza. Pili kuna motivation kubwa sana pale kwa national teams. Wale kina dada umezungumzia kuhusu Kosafa. Waliposhinda Kosafa, wakija nyumbani, Rais aliwapa kila mchezaji kipande cha shamba. Alafu yes. Walipewa ekari. Yaani timu ya taifa ya wanadada ya Tanzania yes. Waliposhinda Kosafa. Kila mtu alipewa 1 acre. 1 acre Dodoma. Ni kama upatie warembo wetu eka moja na hiyo. Wow. Wow. Yeah. That is the motivation. Kwa hivyo wanajituma kujituma. Inamaanisha kwamba sisi hapa Kenya kidogo tumelaza damu. Maana ukiangalia mshindi wa ligi ya Kenya yes.
msimu jana alipewa laki 5. The entire season unapewa laki 5 kwa wachezaji wote. Wazo lako ni lipi? Hapo hakuna agenda. Hakuna agenda equality. Sababu it's not motivating. Unapata mchezaji mmoja wa kiume aliyeshinda tuzo amepewa milioni 1 ya Kenya. Unapata kina dada 40 ama 30. A whole team wanapewa laki 3 na nusu. Wow. Shikilia tu hapo coach, tunazama. Tukizuka tutaongea mengi kuhusu hii timu ya taifa ambayo kwa sasa inafanya mazoezi. Kumbuka tarehe 17 wanadada wetu watakuwa kule Uganda, alafu wiki moja baadaye Nairobi kutafuta atakayewakilisha kanda hili katika michuano ya AFCON upande wa wanadada. Tunazama tukizuka masuala ya hawa wanadada. Safi kabisa mtazamaji, na kama bado uko nasi shukran. Na wewe ndio unaungana nasi, tuko naye kocha wa timu ya taifa wanadada Kenya, Alex Alumila. Coach, tumeongea kuhusu Tanzania, tumeongea kuhusu Vega Queens. Sasa nataka tuongee kuhusu wanadada. Expectations za Wakenya. Na mimi ukiniuliza coach, kama kutakuwa na timu ya Kenya ambayo itaenda World Cup wa kwanza ni ladies team, ukiniuliza tutarajie nini? Tunapocheza dhidi ya Waganda. Tunapocheza dhidi ya Waganda, tutarajie mechi ya ushindani. Na katika hiyo mechi ya ushindani, nina imani ya kwamba tuna experience ya kutosha ambayo inaweza ikatupa an edge over Uganda. Sababu ukiangalia quality ya wachezaji wetu, wana ubora zaidi kuliko wachezaji wa Uganda. Na so far caretaker committee wanakupeleka vipi na timu yako? Maanake mara nyingi huwa tunasikia wanadada wakilia, oh sijui nini, sijui allowance. Kukuaje na wanadada hao? Kama kuna kitu ambacho kimefanyika vizuri katika inji, ni hiyo caretaker committee. Kwa sababu maslahi yao kina dada yamechukuliwa na uzito mkubwa. Ndio. Ukiangalia wale ambao wanashughulikia wanadada, mmoja wao ni captain ambaye alikuwa kwa kile kikosi ambacho kilienda AFCON. So anajua. Anajua. Kwa sababu my first assistant alikuwa captain ambaye alipeleka team AFCON. 2016. Team manager ni yule ambaye alimtangulia yule. Kwa hivyo maslahi yamechukuliwa kwa uzito mkubwa. Okay. Pili, caretaker committee imejaribu kufanya maamuzi kwa kutafuta makocha ambao wamekuwa kishughulika na wanadada. Kwa hivyo kuna uelewa mkubwa na kila kitu kiko shwari. Kwa nini hapa Kenya coach wanadada wanaume wananyemelea kandanda ya wanadada? Kwa nini sijaona kocha wa timu ya taifa hapa Kenya akiwa mwanadada? Kwa mtizamo wako? Mwanzoni yafaa tuwainue akina dada wetu. Okay. Ya kunao kama yule first assistant wangu Anna Loach amekuwa coach wa under 20. Okay. Lakini kila mahali ni lazima tuchukue uongozi na tuachilie mikono. Okay. Yaani katika kuinua. Katika kuinua. Okay. Na ndio jambo la kwanza mimi nimefanya kama kocha mkuu. Nilipoelezwa ya kwamba nichague watu wa kufanya nao kazi, niliomba caretaker committee wanipe nafasi nikachague watu ambao nitafanya nao kazi. Kinyume na so ulipewa free hand. Nilipewa free hand ya kuchagua kocha mwenzako hapa. Kocha wenzangu na benchi langu lote la ufundi. Good. Yeah. Safi. Kwa hivyo nikawaza nikasema hapana, lazima niwe na wanadada. Kwa hivyo team manager wangu ni mwanadada. Alikuwa captain wa Harambee Starlets 2015. Good. First assistant ni mwanadada ambaye alikuwa captain wa Starlets 2016 wakienda kule AFCON. Ndio. Assistant number 2 Benta Chieng, kocha mkuu wa Thika Queens, ameshinda league unbeaten last season. Good. Kwa hivyo so on merit. Sia tunaenda kuleta shemeji. Mtu ambaye amefuzu. Nchi ikiangalia inaona hapa hamna swali. Hakuna swali. Hata tukifungwa tunafungwa na our best. Asante sana coach kwa kuongea na Rocho Live. Na mtazamaji, amekuwa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanadada. Wanajiita Starlets. Tarehe 17 tuko Uganda. Wiki moja baadaye Nairobi. Mtu lazima kule muhogo. Asante sana kutizama Rocho Live. Manake ni wewe unaifanya kipindi hii kuwa kipindi ambacho kinatamba zaidi nchini Kenya. Sidi kutizama.